Wangapi mtanipigia kura kama gavana? Ah, hiyo wamepiga look. Ana mbosi amepiga look. Sioni sawa. Hiyo mtumba ni kali. Simnaona amenifit. Hii nguo ni noma, si noma. Kwanza ameniambia iko Ferrari hapa, niwache kusema. Sasa madam, sasa tupige bei. Hapana, hapana, hapana. Hapana, 2000 ni nyingi. Bei ya jioni, bei ya jioni. Ama huyu madam anataka kuninyoa bila maji. Nimechanuka sana, usinione hivi. Ati umenikatia ngapi? Tano, So ubaki kama yangu. Haya, chukua 20,000 basi tu jipange naye. Aka huyu mrembo. Amenifikisha luku huyu mrembo. Iko mbele sana. So watu wa Kanairo tumeelewana? Watu wa Kigomba tumeelewana? Tuatembea pamoja jameni. Basi mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu, mwadhani ya muradhime. Mungu wabariki sana na tunawapenda sana. Asanteni sana. Thank you. Thank you very much.